mahali pengine. Eldoret oye! Eldoret fire! Mimi ndio Cleophas Malala, seneta wa kaunti ya Kakamega. Na mnajua, mliona Cleophas Malala Kigrotich. Haya, mimi ndio Cleophas Malala Kigrotich. Mnakumbuka wiki iliyopita mimi nilikuwa kule Kakamega na michezo ya mipira kule Mumias, na kuna mgeni mmoja alinitembelea hapa. Nikasema kama yeye alinitembelea huko bila kualikwa, ni makosa mimi kutembelea yeye hapa. Ndiposa leo nimekuja hapa, na nimekuja hapa pia kwa sababu ya yale mazungumzo na yale matamshi. Pati mbili wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi alitoa wiki iliyopita. Mheshimiwa Musalia Mudavadi alisema kwamba we must uphold the constitution of Kenya, especially the aspect of freedom of association. Ya kwamba hakuna mtu atakuzuia sisi kufanya urafiki na watu wengine. Na nikosa mimi nimekuja hapa kwa matamshi ya pati vile wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na sisi tunataka kuambia watu, mnajua mimi niko kwa chama cha ANC. Na chama cha ANC tarehe 23, and I want the nation to listen to me. Tarehe 23, chama cha ANC kinaenda kukuwa na National Delegates Conference. Kinaenda kupatia Musalia Mudavadi mamlaka ya kupeperusha bendera ya ANC, na pia kumpatia mamlaka ya kutafuta marafiki Kenya nzima. Tunataka tuambie kwamba sisi kama chama cha ANC tuko kwa One Kenya Alliance, lakini lazima tutafute marafiki beyond One Kenya Alliance. Sasa mimi nauliza Mheshimiwa Musalia Mudavadi akikuja hapa Uasin Gishu kutafuta marafiki, na bahati mbaya ama bahati nzuri apate huyo rafiki anaitwa Azma, ni makosa kweli? Ni makosa kweli? Na mimi nimeona ile watu wa Azimio la Umoja wameanza kuniletea mdomo ati mimi ninapeleka Musalia kwa naibu wa rais. I want to tell those people without blinking in my eye that your enemies are not necessarily our enemies. Your friends are not necessarily our friends. Nyinyi pangeni marafiki zenu, sisi tupange marafiki zetu. Ama nini naongea vibaya? Vijana fire! Vijana fire! Eldoret fire! Mimi ni Asia, na mimi najua nitamwambie. Mimi ni kijana mdogo. Mmeona juu kule Kakamega ati watu wamekusanya watu wengi, ati wanasema wanaenda kuweka mkutano kule Ubungu Stadium. Mliona mimi peke yangu niliweka mkutano kule Mumias, na wajua wote wakaenda kule Mumias. Sasa mkiona Cleophas Malala anaongea, mjue ni jamii ya Wajua inaongea. Mkiona niko hapa, mimi sijakuja hapa kwa sababu yangu, nimekuja hapa kama mwakilishi wa jamii ya Waluya kuomba urafiki na jamii ya Wakalenjin tufanye kazi pamoja. Historia yangu. Mimi mchaguliwa kama MCA. Nilitoka kwa university nikachaguliwa kama MCA.
nikatoka kukua MCA, nikachaguliwa kama senator. Niliingia kwenye senate, nikapewa nafasi na nikachaguliwa kama deputy minority leader kwa miaka 33. Lakini jambo la kunishangaza, vile nilikuwa deputy minority leader, nikaanza kuwa na independent mind. Wale watu wa Azimio la Umoja walitoa kijana kama mimi kwa kiti ya deputy minority leader, badala ya kupatia kijana mwenzangu hiyo kiti, wakapatia retired judge, ati kwamba mtu ambaye ameretire anachukua kazi ya kijana kama mimi. Hao ni watu ambao wakipata serikali watachukua hii vijana wa Kenya kweli? So we want to tell them, mimi nimesikia ati wanaita yule jamaa wa Azimio ati the fifth, ati the fifth. Mimi leo nataka kuwaambia, wacha tukubali ni ukweli, ule jamaa wa Azimio yeye ndio the fifth, kwa sababu wacha niwaambie, niseme nisiseme, kwa sababu imeanguka, anaenda kuanguka kura mara ya tano. Ni ukweli yeye ni the fifth. In 1997 alipita kura alianguka. In 2007 alipita kura alianguka. In 2013 alipita kura alianguka. In 2017 alipita kura alianguka. In 2022 atapita kura kweli? Vijana fanya, vijana fanya. Sasa nataka kuona wangapi wananipatia salamu nipelekee party leader wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Asanteni na wajua wapi makofi ya kiprodi. Wa Simba wa Nyeri, Rigathi Gachagua.